Yes, come in. Hey, come in. How are you doing, madam? So, mli advertise kazi na so nikaona online na nika apply. Enyewe dunia ni ndogo, milima ndo wazipata na gile umenipata. Unasema ni, hey, excuse, usiketi, nane mikombuke chini? Sasa mimi nimekamata. Have some manners. Mm-hmm. What happened between us in here? Hey, please, hata mi hakuna kitu. Hii ni job interview. Exactly, unataka? Ndo, karatasi zani. Ukona pepa zote? Yes. Mm-hmm. Iko api certificate yako ya seko? Seko nini certificate gani ya seko? Living certificate. Sino, na ID ya shule. Yeah. ID? Sa ID ya shule. Niyo niliacha shule. Death certificate. Death certificate. Unataka kazi ya mautaki. Nataka kazi. Exactly. Nataka hizo papers. Sa lakini mbona hiki tunaeka personal? Si yake. We, ndo ujue si personal bro. Endo utafute kazi malipengine and get out of my office. Then, before I call the security. What happened? Get out of my office. Security. Yes. You keep quiet. Please, out of my office. Should we break up vizuri? Toka hivi. Yari is gone.